edifício acerta. Ficou DNA. Samuel. Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza. Ufuja da edifício a todos. Itakuambia mahali tutasoma. Ndio uelewe. Waamuzi. Hebu tupate mahali tutasoma. Soma hapo mlango wa pili kwanzia hapo moja. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu ya mumewe, mtu mkuu mwenye mali, na jamaa yake Elemeleki, na jina lake aliitwa Boazi. Naye mienda mbali. Rutu mbili. Mlango wa pili. Anza mstari, ni anza mlango wa kwanza. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja kwa Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyu aliitwa Elemeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, wa Efrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Akafa Elemeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Hapo Bwana sio sana. Nataka sasa uweze kuelewa mababao vile inatesa wapi. Hawa wametolewa pale na nini? Na njaa. Haleluya. Amen. Lakini ukifuata, si ati alienda kauliwa na njaa. Kuna kitu ilikuwa inamfuata. Na hii kitu ilitoka wapi? Ilitoka kwa huyu mwanamke katika madhabahu sana. Mnanipata hapo sasa? Ndio. Biblia inasema kwamba walipokaa pale walienda na wale vijana wake wadogo. Wakakuwa wakubwa na wakaoa wapi? Wakaoa huko. Eh? Wakaoa hiyo nchi ya Moabu. Wakaoa huko Moabu. Na Moabu wakaoa huko. Alafu uweze kuelewa, shida haikuwa pahali walienda. Shida walikuja nayo. Eh? Ndio. Shida walikuja nayo. Walikuja nayo. Na Biblia inasema wakati wamekaa pale, yule mama akakufiwa na Bwana. Ah? Ndio. Na baada ya siku chache, hata unaona vile madhabahu ziko wajinga na zinaitaka wajinga kama hujazielewa. Hawa wajamaa hawakuacha hata mtoto. Eh? Ndio. Haleluya. Uelewa mambo ya madhabahu vile inatesa wa. Hawakuacha hata mtoto, maana yake hajaandikwa. Na baada ya siku chache wale vijana wakakufa. Ikabaki mansoro hapa watatu wanawake. Unanielewa hapo sasa? Ndio. Sasa lazima kuna shida katika ile ukoo mahali walitoka. Kwa ile mama mahali alitoka, aliambiwa asiolewe mbali. Unanielewa hapo sasa? Na huyu mama kwa sababu alizaa hao watoto, pia walikuwa katika madhabahu zao wasioe mbali. Mshalomo kula, mola mwanya. Na ndio maana sasa hivi watu wote wanateseka. Na unasikia watu wanapiga makelele hakuna madhabahu.
Madhabahu inatesa. Huyu mama anatoka vizuri na bwana wake. Lakini yale madhabahu, hii madhabahu ya mwanamke huyu ukifuata kwa inaoa wanaume. Wezi baki. Wezi. Paka ufundishwe ujue. Maana ninafundisha hivyo kwa sababu ninajua mali tulipitia sisi. Maana siku chache ina iliweko yale madhabahu iliweka limit. Mwanamume akifika miaka kama 30 ama 38 waliweka limit. Na wakiweka ilipokuwa imewekwa limit ikifika ama unaoa unamaliza kama upendo ukioa unamaliza siku chache tu. Unaenda. Mali kingine nako mtu anaoa ikifika sababu ile limit iliwekwa na ile madhabahu na ile kwa yale maagano. Ukienda ikifika miaka 40 hairuki. Na ukienda lazima uache mtoto mdogo. Haleluya. Na ukifuata sana katika hiyo ukoo utakuta yule msichana aliwachwa kio mdogo, yule mtoto sasa akija kuolewa pia atakufa awache mtoto mdogo. Na kufundisha mambo niliyopitia na experience niliyo nayo. Na kufundisha wakati baba yangu nafundisha sasa nyumbani kwetu. Baba yangu wakati alikufa, sisi tulikuwa hatuna akili sana, tulikuwa wadogo wadogo tu. Lakini dada yetu wa mwisho aliwachwa na miezi 2. Na ujue baba amekufa mwezi wa nani? Haleluya. Mwezi wa nani? Madhabahu za kwetu zilikuwa ikifika mwezi wa nane hairuki. Unasikia mimi nafundisha mambo ya madhabahu kwa uchungu. Ilikuwa hairuki na haiwezi ruka. Na mimi najua kuna watu wanatesekea hapa. Ilikuwa hairuki. Na huyu mzee babangu ameenda sisi kwa wadogo atupini kitu gani imeendelea? Na tumewacha na mtoto wa miezi ngapi? Miwili. Na madhabahu hayo hayo. Desemba ilikuwa tarehe 10 na nilikuja kutafuta katika syllabus wakati nilipokuwa naendelea kupata habari ya ufunuo huu wa madhabahu nikifundishwa na Mungu. Nikaja kukuta nyanya yangu aliyemzaa baba. Alikuwa Desemba tarehe 10. Naelewa? Mama, wakati mama alikufa ndio nilikuja kwa nini Desemba? Kwa nini nasikia mali siku fulani tulienda kwa matanga tarehe 10 Desemba. Mali fulani hiyo hiyo kwa tulienda tarehe 10 Desemba. Na mama alipoenda tukawacha na ile mtoto mdogo. Na mama alienda na wifi wake. Hiyo hiyo tarehe. Akaenda na mtoto wa wifi yake. Akaenda na mjukuu. Ilienda na watu wangapi? Ine. Na si mimi peke yangu hiyo shida niliyoipitia. Kuna wengi wanapitia hii. Na hii shida inakuja kwa nini? Hawa watu ikifika geti tukeza. Wewe shemeji unakuja na bibi yako na watoto wako wanakuja tunakuja kula ng'ombe. Ile ng'ombe tunapeka kwa sisi mmoja. Mtu kashiwa mchongo kwa upande wa baba chomba na upande wa baba shemeji bado shiwa mchongo. Maana mko katika system moja. Pande hii mtu akijiweka kamba, pande ile mtu anajiweka sumu. Maana mko kwa system moja. Pande hii mwanamke mtu akikataa, mwanamke akikataa bwana, pande ile bwana anakataa bibi. Maana ile roho ya mansoro inatembea ikipiga vita hapa inaenda kupiga vita wapi? Maana mko kwa system moja. Sema baba, sema sana mzee Rose. Eh? Eh? Nakusiti kazi. Unanipata? Sasa yale madhabahu ina challenge na hakuna mtu atakayeweza kukubaliana na hiyo kwa sababu ile nyama wakati watu walikula kuna maombi yaliombwa mtu yeyote atakapo asipate ufahamu. Unapata? Yaani mdomo usije kunyapa. Usipate ufahamu. Usije pata ufahamu
Maana tuliwafunga akili. Na siku ile utakaja kuokoka na kujua hii siri, watakupiga vita sana. Na ukicheza usiposimama watakumaliza. Maana utatoa siri yao. Panajisa. Na ndipo unakuta hizi madhabahu sana zinakuwa za Mansoro. Sana sana mali ziko. Utakuta pale Mansoro. Utakuta pale Mansoro. Pale utakuta Mansoro. Sasa hapa hii madhabahu imefuata, imeenda. Imeenda ikaua huyu mzee mali alitoka kwanza baba pamoja baba. Bali ngwa njala banda no banda lola vindo. Weka alama hapo. Weka tu alama hapo. Kurudishe mara nyingine. Twende katika Yeremia. Ngo kusikile kitumbo ndumbe sasa. Ndio uchue hii kitu inaenda vipi. Nenda Yeremia 22. Anza mstari. Angu kwa sababu nasoma haraka haraka. Anza 24. Usikie hawa watu vile wanateseka na wanazidi kuteseka na wanazidi kuteseka na kuna dawa. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana 24. Kama niishivyo mimi, asema Bwana, hata Konia mwana wa Yo Hakimu, mfalme wa Yuda, angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu wa kuume, ningekungoa wewe hapo. Nami nitakutia katika mikono ya watu wale wakutafutao roho yako, na katika mkono yao unaowaogopa. Naam, katika mikono ya Nebukadzera, mfalme wa Babeli, na katika mikono ya Wakaldayo. Nami nitakutupa nje, wewe na mama yako aliyekuzaa, mwende nchi nyingine ambayo hamkuzaliwa huko, nanyi mtakufa huko. Hapo, shiri sana sasa. Unanipata sasa? Ile roho itakuja. Maana ukisoma, nasema kwamba, ukisoma hapo chini nasema kwamba, andika habari ya huyu mtu. Kwamba hatafanikiwa pamoja na uzao wa. Lakini hani mambo sababu, wewe kwa sababu uko katika yale madhabahu, utaenda katika nchi isiyo yako. Mkubwa na abantu wetu mali washibwa kibomu na kitu kidogo tu. Kipimani? Ah, hapana, leka ende Tanzania. Tanzania hajakuja. Kapo kitu stray, ionyeke nini hicho. Kwa nini x-ray hapa hapa Kenya hapo? Hai ataskania Russia, Russia hapo na nje. Kifika tu inaangaliwa dakika kidogo kwa sikila mbaruma mo. Kwa sababu ile roho ndio inaoja itakufuata huko huko. Kwa sisi sana. Amen. Hata utoke hapa uende India. Kama ni ile roho iliyoandikwa chini utakufia huko huko. Hapo Biblia inasema nini hapo? Inasema hivyo. Hiyo si mambo yangu. Ndio. Na hapo kwa kuona hapa mambo ya madhabahu. Nataka niwafundishe mweze kuelewa. Ndiposa unakuta mambo ya madhabahu. Kwa huma aha, oho, panda fia kwa mko swapo. Eh? Kwa anavokuwa mali wako. Panda fia kwa mko swapo. Ukeru. Hallelujah. Amen. Panda fia kwa mko swapo. Kwa sababu Biblia. Biblia imeambia nitakutupa huko, mali huko zaliwa na utakufia huko. Kwanza roho mgosi wako, kwanza roho kitu hiki, ngenge hadi kesi hii ni hadi kesi leti hivi kidogo, dakika kidogo hamgosi. Maana huwezi kukufia kwako. Unanielewa sasa? Hiyo ni madhabahu. Nasema kwamba ile kitu unachokiogopa kitakufuata huko huko. Kuna unaogopa, hai mwanadamu mwana zalo. Hai mnapoka chao kachaona. Hai huko na huko na. Ndio kwa sababu kanokuwa. Lakini ndipo alipo au ndio mcha. Huko kule.
Ana angu kwa kwa. Ya kwa hivyo darimi ya moto. Tema, tema nakrika. Kwa hivyo kwa basabia, ahari fulani ya kachao, ipa ocha, ocha ni mwono, kote vika, sinda baka. Na kwa usulale kapisa nilala mlota. Nifunye ni ani ane di kwa mwono. Ako, au asha ni kula. Lebicha. Kwa sasa, kwanza hako kona geti, kakacha mpaka ni manye na nuacha. Na nivisete kwasa nneka, nende nkai rumu ni kapisa. Ukacha kuhu zero mwani kandali. Ita kufata huku? Huku. Kwa sababu, wewe ni mtu uliyoandikiwa kwamba kuchafuma isanga iseko yako na kwenda fia hao. Ndio naona ilifuata ilifuata na Ruth pale tena soko. Kwamba mtatoka hapo na mwa kwenda fia hao. Mkashatima kuhuya. Lakini wale walioandikiwa watakufa, wale watoto walikufia huko na baba yao walikufia wapi? Huko. Hawakuzikwa pande. Alafu mwisho wake kwenda bia sasa nyesha kwa kini. Kwa Ruth. Na kusaidia kufikia alama. Ndelea. Nne. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Oprah. Na jina la wapili Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Malioni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Sita. Ndipo alipoondoka yeye na wakwaze ili kurudi katika nchi ya Moabu. Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo na wakweze wawili pamoja naye. Wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamae. Bwana na awatendee mema ninyi kwa nyinyi mlivyo watendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwake mumewe. Hapo Bwana sio sana. Sasa hapa kuna shida hivi iko. Wanatembea, wanatembea. Huyu Naomi anaona hawa wakiokoa mwana wake wanawapenda pia hao wakiokoa mwana wake wale mkunda na umi huyu isanga wende manye isanga jamke kwake. Haleluya. Maana walikuwa hawajui. Haleluya. Lakini hapa tukienda mbele utakuta mmoja obara yatatamaha ya umka kashizga na umka. Chukua huo, maana walizungumza. Mingine haiwezi kuandikwa. Tahe, mdomo wake wafu. Haya, tapata bada bana bake. Tapata kindo bada bana bageni. Sekewe huo, mkichiku cha mzeni. Sasa, wafu. Ya. Yenda yesina, iwe isanga. Wangona weke iwe isanga ya. Jangia posho. Kuna mmoja hapa atasema mimi siendi. Haleluya. Na kuna mmoja hapa atasema mama anguko kwa sekuenda. Eka. Maana huyu Mungu wako ni Mungu wako. Haleluya. Vile tulitunza na vile tumekaa na vile tumehumilia. Uko afu hilo, ingina afu hilo na uko afu hilo. Na tumekaa na raha. Na tumesikia hapo mahali umetoka. Bwana amejalia na amefika katika hiyo nchi. Basi sisi mimi nitakwenda na wewe. Haleluya. Sasa kuna mtu wa kuamua kwamba hata iwe ikuwe vipi nitaamua kuambatana na mtu wa Mungu. Haleluya. Huyu mama aliamua, huyu mchana aliamua hata kama tumepata mateso. Na huyu mama anachukua jukumu ya kuwaombea. Na mfungo wake mkama naba. Mrasi nilo. Mwende mpate zare.
mpate kichuma. Ingawa waliomba na wakapigana busu, lakini mmoja akasema, akasema cha tunaenda na wewe. Maana huyu Mungu wako Mungu wa kweli. Haleluya. Amen. Huyu Mungu wako ni Mungu wa kweli. Na watu wako mali unaenda ndio hapo. Mali utazikwa na mimi utazikwa hapo. Hebu endelea kumbe. 9. Bwana na ajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakilia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena? Kwani